tunaendelea kujifunza kuhusiana na resistor, na last time tulijifunza kuhusiana na variable resistor, lakini sasa hivi tunaendelea na somo ambalo nilisema tutaendelea nalo ambalo ni fixed resistor. Kama ambao tulisema fixed resistor ni zile resistor ambazo resistance yake ni sio adjustable, yani the flow of electric current ama the flow of charge sio adjustable, yani hawezi uka adjust yani hawezi ukapunguza voltage yake ama ukaongeza voltage yake. Kwa hiyo ndio tunasema ndio fixed resistor. Lakini fixed resistor zipo za aina nne, ambapo wazungu waligawa kwenye aina nne, ambapo ya kwanza walisema ni carbon composition resistor, ya pili walisema ni wire wound resistor, ya tatu walisema ni thick film resistor, na ya nne walisema ni thin film resistor. Lakini utofauti wake wa hizi resistor nne ni upo kwenye material ya ndani ambayo yametengenezea hiyo resistor. Ndio utofauti wake upo, sio muonekano wa nje. Yaani kwenye ule muonekano wa nje haitofautishi resistor kwamba ni thick ama ni carbon composition ama ni wire wound, ni yale material ya ndani. Lakini kuna baadhi ya resistor ambazo unaweza kuzitofautisha tu kimuonekano wake, kwamba hizi ni carbon composition ama hizi ni wire wound resistor ama hizi ni thin ama ni thick ama ni baadhi, sio zote. Lakini tofauti yake kubwa ni kwamba ni yale material yaliyotengenezea ndani hizo resistor ndio wakazigawa katika hizo aina nne. So hizi ni baadhi ya picha ambazo nakuonesha hapo, uweze kuona tu baadhi ya muonekano wa nje wa hizo resistor.